Oya Mungu ameniongoza, Oya Mungu amenitakasa, Oya Mungu amenituma kutangaza amani furaha, amani furaha, kutangaza amani furaha. Oya Mungu amenichagua kwa kueneza ufalme wa Kristo kati ya mataifa yote, kwa kutangaza injili kwa maskini katika Mungu mkombozi wangu. Oya Mungu ameniongoza, Oya Mungu amenitakasa, Oya Mungu amenituma kutangaza amani furaha, amani furaha, kutangaza amani furaha, amani furaha. Oya Mungu amenichagua kwa kueneza ufalme wa Kristo kati ya mataifa yote, kwa kutangaza neema ya mkombozi, na furahi katika